Samia Suluhu Hassan. Naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais, kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Asante. Mheshimiwa Baki, isipokuwa meza kuu pamoja na viongozi walioteuliwa kwa wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na kukutakia heri katika fanaka katika majukumu haya makubwa yako kilichoambatana na wewe kukagua gwaride na kupokea heshima ya mizinga 21. Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu awamu ya pili. Tarehe 20, yani siku ya Jumamosi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Ustabei kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 21, wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma. Tarehe 22, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa rasmi jijini Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi, na siku hii itakuwa siku ya mapumziko. Tarehe 23, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa pale Mwanza na baadaye kusafirishwa kuelekea Chato. Tarehe 24 ni siku ambayo wanafamilia na wananchi wa Chato na maeneo jirani wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 25, shughuli ya mazishi kufanyika baada ya ibada katika kanisa Katoliki pale Chato. Siku hii pia ni siku ya mapumziko. Nchi, nichukua fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa rambirambi bariji. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na katika kipindi hiki cha maombolezo. Hii baada ya hotuba hiyo, ratiba yetu hapa ukumbini itakuwa imekamilika.